Asanti tena basi ndugu mpenzi mtaaza majini aje. Eshwali kabisa basi pale basi vipi? A humble young man with a heart but... Hinayo nakwambia ni moja kati ya moto wa kuotea mbali. Right, yote ni introduction ndugu Daranko wanti Biblia kamze jimisaika ni aje. Tulia tulia kama kawa hawa ni wana Club Vegas Production. Nyuma mic ni wako DJ Smith na nakwambia. Dedication na guang kwa wase wote wa molo na wase wa pipeline kama kawa. Hiyo basi divo ibo nyi huanga na wambia ni wetu. Na mini wenyu, walana.